Aya, wewe ndio fundi? Eh ni. Kwani vandi apron? Kwa hivyo umesikia nikisifiwa hapana apron. Unajua mimi huwa simwagi rangi sana. I save on ink. Eh. Yeah, so unataka nikufanyie kazi gani? Unipakie hiki rangi. Uh-huh. Usinifanyie kama Kinuthia. Kinuthia aliniharibia rangi. Kigani? Akani waste a lot of time. Hiki yote. Hapo. Ah, nice. Ehe. Na usiniwestie rangi tafadhali. I won't. Mimi siniki peke yake hapa. Ki peke yake. Nitapaka mpaka watu waseme this is the key to success. You should get going. Na uharakishe tafadhali. Alafu lita mbili za maziwa ziko ready? Maziwa iko tayari. Wewe maliza kazi yako kwa. Unajua kwa nini mafundi tunakunywaga maziwa baada ya kazi? Ah. Si ni juu tunapaka rangi sasa lazima tukunywe maziwa tunapaka. Tunapaka. Get it? Hapa naenda kukufanyia kazi hata wewe utapenda. Madam niko na kajo una acha ni record hii. Madam unajua kwa nini nilijua aje naweza paka rangi? Niliangaliwa na mchani ka brush. Akanikakali. Madam unajua kwa nini nilijua aje naweza paka rangi? Niliangaliwa na mchani ka brush. Hii ni kali. Hii ni moto. Hiyo acha ni full. Hii ni kali. Ah, nika blast. Ah, hii moto hii. Ah, hii watacheka hii. Fundi. Yeah. Hii ndio kazi mko. Jesus Christ. Kuna nuka rangi. Hii ndio kazi mko kufanya for 3 hours. Aki sorry, nika huwa we Y7 pick ameni confused. What does that got to do with my paint job? It has everything. Juu nilianza kupiga picha. The reason why nimesireki, nilianza kupiga picha na tu video. Imagine kako na tu picha na tu video tu clear. 48 megapixels. Imagine triple AI camera. Alafu nilikuwa naweka tu video. Alafu unajua haijai 64 GB. Ndajaza saa gapi na hiyo kuda hapa imeparara. Nilikuwa napiga auto tu video ni post kwa ile page ya Facebook ya Builders and Complainants. Ndio waniambia before and after kama nimeua. Yaani ukanitisha maziwa nikasema iko deposit ya 18,499 nilikupea hata kama ni wewe madam. Unajua akakasema kaishi moto 4000 milliamps kwa battery. Battery life yake iko sawa hata kama ni wewe honestly. Sasa nilikwambia upake key rangi. Hii ni key. Yeah. Hii ni key. Unanipakia mawe rangi kwa nini? Ni sorry, ni vile nimeshtuka vile umeingia ukanipata. Ninakwambia hata kama ni wewe madam. Hebu nirudishie deposit yangu. 18,499, nirudishie pesa zangu. Hiyo deposit ndio nilinunua nayo simu ni 18,499. Hii offer hata kama ni wewe, hiyo offer ungekataa hata kama ni wewe simu kama hii iko na hizo qualities. Kama wewe Y7P aka. Ni sawa Y7P nishasikia lakini shideni wafundi kwa nini? Huawei si Y7P, Huawei. Ebu toka tafadhali toka. Utaniangusha na mimi ni baba yangu. Sasa hii ni kazi gani seriously? Kwani hakunaga fundi tu mzuri? I'm sorry. Tunaweza tu angalia hapa kwa mtandao vile tunaweza boresha hii nini. I'm sorry madam. Please ondoka. Ondoka. Hautaki nikufanyie kazi. Shika vitu zako. Yeah? Lakini uligeti ile joke ya nini? Shika hii, shika. Ondoka. Na wewe ujiangalie kwa kioo. Tuongea na Jaguar.